Okay, ninatumaini unaendelea vizuri na umejaa na afya tele kama unavyoniona na mimi niko vizuri. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uhai na pumzi alionikilimia siku ya leo. Vile vile tunaendelea tukujuzana na kufahamishana ili pia kukumbushana mambo mawili matatu kuhusiana na maisha kwa ujumla, maisha ya kiroho na maisha pia ya kibinadamu. Nikizungumza hivyo najua unajua. Leo natamani tuzungumzie katika habari ya utii. Utii ni ile hali ya kukubaliana na jambo fulani, yani kuenenda nalo sawa sawa kama linavyosema ili uweze kubakia salama. Kuna watu wengi leo tumekuwa tunapuuza sana baadhi ya vitu tukiamini kwamba ni vidogo. Lakini hivyo vidogo ambavyo sisi tunavipuuzia ndivyo ambavyo vinaleta mambo makubwa na yenye mafanikio zaidi. Tii ili uone mafanikio. Tukirudi kwenye Biblia, vifungu viko vingi sana vinavyozungumza habari ya utii. Lakini nataka nijikite tu hapa, enyi wake, watiini waume zenu. Kwa hiyo mwanamke ambaye anakubaliana na kile ambacho Mungu amekisema ni rahisi sana kwake kupata mafanikio. Mafanikio haya ni yapi kwa mwanamke ambaye anatii au anamtii mume wake? Kitu cha kwanza, mtu huyu atamsaidia au atamrahisishia mume wake kumfikiria katika habari ya maisha yake kwa ujumla, iwe ni kazi, iwe ni zawadi, yani kile chochote ambacho anakitaka kwa utii wake anaweza akafaidika kukipata kwa mume wake. Na mwanamke huyu anaweza akapata mambo magumu kwenye ndoa yake endapo ataenda kinyume na neno utii. Mwanamke asiyetii mara nyingi anajiingiza katika wakati mgumu na mwisho wa siku anaanza kulaumu kwamba ndoa yangu ni ngumu, ndoa yangu ni chungu, mara ndoa ni ndoano. Ndoa sio ndoano, ila sisi kwa sababu tumekosa kitu utii ndo tunasipelekea haya yote kutokea na kuona ndoa ngumu. Kwa mfano, mume wako amekwambia ukitaka kuondoka naomba uniage ama nifahamishe. Wewe unaamua kutoka tu kwenye nyumba pasipo kumwambia mumeo. Mumeo anarudi akukute nyumbani na haukutoa taarifa yoyote. Hebu nikuulize, huyu mume akireact vibaya utasema ana makosa? Wewe ndio umepelekea huyu mwanaume atamke pengine maneno mabaya ama akuseme vibaya kwa sababu umeenda kinyume na makubaliano ya kwako wewe na mume wako. Alikwambia utii. Kwa hiyo ukitii unaepusha baadhi ya vitu vingi sana, lakini pia unaleta mafanikio kwenye maisha yako na watu waliokuzunguka. Lakini pia Biblia inasema ukitii mema ya nchi, ukitii utakula mema ya nchi. Yani unapotii unakula mema ya nchi. Tutolee tu mfano, serikali inatuagiza kuacha rushwa. Na unapoacha rushwa hauwezi kuingia katika mikono ya serikali. Lakini wewe mwenyewe unaamua kukiuka, unatoa rushwa ama kupokea rushwa. Sasa unapopokea rushwa na serikali ikakukamata au vyombo vya dola vikakukamata, vimekukamata kwa sababu ya kukosa kitu utii. Laiti kama wewe ungetii, usingeweza kufika polisi ama usingeweza kufanywa vitu vya ajabu. Kwa hiyo tutii ili tule mema ya nchi. Unapotii maagizo ya serikali, tayari unakuwa umeugusa moyo wa Mungu kwa sababu ni Mungu ametuambia tutii. Watoto wanapotii wazazi wao kama Biblia ilivyosema, basi watafaidi kwa sababu mtoto anayetii anamfurahisha baba yake. Lakini mtoto ambaye hatii hawezi kumfurahisha baba yake. Na baba ama mama anaponungunika kwa habari ya mtoto ambaye amekosa usikivu, tambua kabisa yale maneno ambayo mama anayatamka kwa habari ya wewe kutokumtii yanaweza kukusababishia upate laana na ushindwe kabisa kufanikiwa. Lakini endapo ukawa unatii, mama akawa anakuzungumzia vizuri, baba akawa anakuzungumzia vizuri kama mtoto, hakika nakwambia maisha yako yatakuwa mazuri na utafaidika. Ukimtii mzazi, anakupeleka kwenye shule nzuri ama anakufanyia mambo yaliyokuwa mazuri. Na kama utakosa utii, anaweza hata asikupeleke shule ama asifanye kitu kingine chochote kizuri kwa habari ya maisha yako. Kwa hiyo tutii serikali, tutii ndoa zetu, tutii wazazi wetu, tutii viongozi wetu, tutii wazee wetu ili tuende sawa sawa na neno la Mungu linavyotuambia, lakini pia tuweze kufaidi mambo mengi. Kwa hiyo mimi nikushukuru tu kwa kuweza kusikiliza swala la utii. Unapotii
hakika unafanikiwa. Unapotii, hakika unatembea katika njia zilizokuwa sahihi na zinaweza kukufanya wewe ujikute ni mtu ambaye kila muda unafanya mambo yaliyokuwa makuu. Kila muda unafanya mambo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo tutii ili tuweze kula mema ya nchi. Mungu na akubariki sana.